Hello guys, karibuni tena kwenye channel yangu. Kwa majina naitwa Efrasia Ephraim na channel yangu inaitwa Rio Sangia. Leo nimekuja na topic mahususi kabisa nikiwa naongelea tunda la ubuyu au ya mmea wa mbuyu, lakini naongelea matunda yake. Kwa jina lingine la kizungu ni Baobab tree, Baobab fruit. Kwa hapa naenda kuongelea mbegu zake. Na nitakachokuwa naongelea ni ubuyu ule halisi kabisa ambao bado haujatengenezwa, haujawekwa rangi yoyote wala haujachanganywa na kitu chochote. Kama unavyoona kwenye picha kuna unga wa ubuyu na mbegu za ubuyu ambao zimetoka kwenye tunda lake. Basi ubuyu basi wengi tumeujua kama ni tunda ambalo linaburudisha tu mwili au linakuburudisha tu kinywani mwako, lakini pengine kwa namna moja au nyingine hatujui faida za kutumia hii mbegu za ubuyu. Tunapenda kumumunya nini, lakini hatujui faida zake. Basi leo nakwenda kukuelezea ni faida gani ambazo utazipata endapo utakuwa unatumia unga wa ubuyu na mbegu zake mara kwa mara, au katengeneza juice ikawa ukawa unakunywa nyumbani kwako kama kinywaji cha chochote kile. Kwa hiyo tusikilizane basi. Kwanza kabisa, hizi mbegu za ubuyu zina virutubisho vifuatavyo. Katika ubuyu tunapata madini ya protini, tunapata wanga, tunapata vitamin B2, pia tunapata vitamin C, madini ya calcium, magnesium, potassium pamoja na chuma. Yote haya yanapatikana katika ubuyu na wengi pengine tulikuwa hatujui. Kwa hiyo ina wingi sana wa haya madini, kama madini ya potassium pamoja na madini ya chuma. Faida za haya madini basi ni kama zifuatazo. Faida ya kwanza ni katika kuimarisha kinga ya mwili. Tunapotumia mbegu za ubuyu au ubuyu wa unga katika juice au hata kwa kumumunya, inatusaidia katika kuimarisha kinga zetu za mwili. Kwa hiyo tupende sana kutumia hii, inatusaidia sana kutokana na hayo madini ambayo nimeyataja hapo awali, inatusaidia sana. Faida ya pili ni katika kuifanya mifupa iweze kuwa strong au mifupa isiwe legelege. Hii ni faida nyingine ambayo inatokana na kutumia mbegu za ubuyu. Kitu kingine ni digestion process, inarahisisha digestion process. Yani ile kazi ya umengenyaji wa chakula inafanywa kiurahisi kama endapo utakuwa unatumia juisi ya ubuyu au kula ubuyu mara kwa mara. Simaanishi ubuyu ule wenye rangi, huo ni ubuyu mwingine kabisa ambao zile rangi zinatuletea chemicals, lakini tumia ubuyu mweupe kama unavyoona kwenye picha. Kwa kama unapata shida ya choo, una constipation, jaribu kutumia juisi ya ubuyu, itakusaidia sana. Na kitu kingine ni katika kupunguza maumivu na uvimbe. Hii nao ni sababu mojawapo ya kutumia mbegu za ubuyu au juisi ya ubuyu, kwa sababu ya vitamini ambazo zilizomo ndani yake kama vile vitamin C na kadhalika. Pia katika inasaidia endapo utakuwa unakunywa hii juice mara kwa mara, inakuwa inakusaidia katika kuzalisha seli mpya na tishu mpya katika mwili wako, kwa hiyo kuifanya ngozi yako iweze kuwa nyororo, ngozi yako iweze kuwa nzuri na ionekane bado ni ngozi nzuri ambayo haijazeeka zeeka. Kwa hiyo zile seli zinapokufa, hii madini yaliyopo kwenye ubuyu yanafanya ziweze kuzalishwa seli mpya ambazo zinafanya kazi ya seli na tishu ambazo za kufanya wewe uweze kuonekana na ngozi nzuri na mwenye afya nzuri. Tunaona ni faida nyingi sana jamani za kutumia ubuyu. Wengine tunakulaga tu lakini hatujui faida zake. Pia kitu kingine ni katika kupunguza shinikizo la damu, high blood pressure au blood pressure yoyote iwe high or low. Kwa hiyo inapunguza. Kama ulikuwa una hilo tatizo, itapunguza. Kwa hiyo pendelea kutumia ubuyu kama juice. Pia inaimarisha afya ya moyo kutokana na madini ya potassium yaliyopo kwenye ubuyu kwa wingi. Inasaidia kusukuma damu na kutanua mishipa ya damu. Kwa hiyo moyo unafanya kazi yake vizuri kutokana na wingi wa madini ya potassium kama nilivyowatajia hapo awali. Na pia kama nilivyosema, ina madini ya calcium na magnesium. Hii inasaidia haya madini yapo kwa wingi katika ubuyu. Kwa hiyo inasaidia katika uimarishaji wa mifupa kwa wazee na kwa watoto.
watoto ambao wale wanaopata mategi wanakuwa wamepungukiwa na haya madini ya calcium na magnesium. Kwa hiyo jaribu kumpa mtoto wako juisi ya ubuyu ili asiweze kupatwa na tatizo la matege. Na kwa wale wazee, miguu inayouma, viungo vinakuwa vimechoka, basi itamsaidia aweze kutumia miguu yake vizuri bila maumivu. Pia ina haya madini ya chuma, kazi yake ni kuzuia anemia. Anemia ambayo ni upungufu wa damu mwilini. Kwa hiyo madini ya chuma ni kazi yake ni katika kupunguza kuzuia upungufu wa damu mwilini. Kwa hiyo tujitahidi kutumia juisi ya ubuyu. Alafu pia ubuyu una nyuzi lishe au fibers ambayo humeng'enya chakula na kuondoa constipation. Hii imekuwa nimeshaiongelea katika kwamba inasaidia mmeng'enyo wa chakula uweze kufanya kazi vizuri kutokana na hizi fibers ambazo zilizopo katika ubuyu. Alafu kitu kingine huwa inaondoa cholesterol, bad cholesterol mwilini. Inapunguza yale mafuta mabaya yaliyoko katika mwili wako kutokana na vyakula ambayo tunakula yenye mafuta mabaya, basi hii juisi ya ubuyu itakusaidia katika kupunguza cholesterol, kureduce bad cholesterol katika mwili wako. Alafu pia kitu muhimu zaidi pia ni ina viambata ambavyo ni viondoa sumu, antioxidants. Kwa hiyo unapotumia juisi ya ubuyu inakusaidia katika kusafisha mwili wako uweze kuondokana na sumu zilizoko mwilini na mwili wako uweze kufanya function vizuri. Na pia tunaona pia faida nyingine ni katika kuprevent against cancer. Kwa hiyo faida ya ubuyu pia inazuia katika kupata au kuzalishwa kwa kansa katika mwili. Nyingine ni kwamba kwa sababu ya vitamin C zilizopo kwenye ubuyu, hizi zinasaidia katika kuzalisha seli nyeupe za mwili na kuimarisha kinga ya mwili. Kwa hiyo tumeweza kuona faida za ubuyu na jinsi zinavyofanya kazi katika mwili wetu. Kwenye hasara, katika utafiti inaonyesha kwamba endapo utatumia tunda la ile mbegu, unga wake sasa kwa ndani ukipasua ile mbegu, hiyo ndio ina tatizo. Kwa ina kemikali ambayo inaweza ikakusababishia kansa. Kwa hatutaki kula ile mbegu kabisa ile ya ndani ambayo ndani yake kuna ule unga. Kwa tunachotakiwa kutumia ni unga wa nje ya ubuyu na ile mbegu, ila ndani ya mbegu hatutakiwi kutumia. Ya hizo ni tafiti zinazosema hivyo. Basi nashukuruni sana kwa kunisikiliza. Nafikiri kila mmoja ameweza kupata dondoo mbili au tatu ambazo zitaweza kumsaidia. Kwa hiyo mnaweza mkaendelea kutumia juisi ya ubuyu kama ulikuwa una wasiwasi, labda unaona labda ni kiburudisho tu. Tunapenda sana kula kina mama na kina watoto. Kwa hiyo hata wanaume pia mnaweza mkatumia kutokana na faida ambazo zilizoko kwenye mwili. Zinamfaa kila mtu, mwanaume na mwanamke. Okay, nashukuruni sana kwa kunisikiliza kwenye video kwa ajili ya kupeana mafundisho mengi mengi zaidi. Ninachokuomba mtazamaji na msikilizaji, usisahau ku like, ku comment na kusubscribe kwenye hii channel pamoja na kutazama matangazo yatakayopita kwenye hii video. Asanteni sana.